Simama hapo, simama hapo. Simama hapo, naenda wapi? Eh? Huku naenda wapi? Kwani ya uongee, una mdomo si uongee? Ja, ja, ja. Na nani amekwambia huku ndio utapata chakula? Bali mko gani mbaya ya gorofa kama hii? Unaweza kula chakula kwa? Hebu utoka, toka, toka. Unanifukuza na divyo nimefuata hii gari kutoka bali. Nipate chakula. Unafuta gari yangu? Unaweza pata gari kwa chakula ya kupea maskini. Mtu mwenye jambo. Hata hii tupo yako kweli zinaona vya nyemefura. Uwezi kosa chakula wewe. Huyu mnamjua? Hapana. Amekuja kuona nani? Si lazima ujulikane ndio tuwe chakula. Anasema ako njaa? Njaa imezidi. Hii gari nimeifuata sana. Penye imeingia nikasema hapo ndio nitapata chakula. Sasa utamsaidia aje? Eh? Kuna chakula yote? Ati? Kuna chakula yote iko? Hii nyumba iwezi kosa chakula. Chakula tu kidogo. Si umletee kama hiko hiyo adobi umletee ya kule. Lete tu tukashia tu wakuta shida. Wewe. Unaenda wewe. Unaenda wapi? Kaa hapo chini. Kaa hapo. Mahali hiyo adobi iko. Kaa hapo. Hapa. Eh. Hapa sasa. Huku unaenda wapi? Kaa hapo. Hii. Hii bora nishibe ya kule chini. Shibe ndio imenileta hapa. Ikuje. Hii ilikuwa ya dobi. Sasa ona dobi itakula. Kabidi nipikie kitu kingine. Shika. Kwani tena utaki chakula si ukule? Chakula tuna dobi pale jioni. Mshida yake bila. Hata na asanti. Nikuteta tu. Mzee. Kwani hata una shukrani? Si mtu ukipata chakula hata unaombea. Na si mmesema chakula ni ya jana. Si mliombea jana. Daddy. Mzee. Hebu ingia usikuliwe na kunguni. Na kwa nini ajiri? Mgoroki. Huyu sijamwajiri. Huyu. Hebu ingia kwa hao usipatwe na kunguni. Nini wewe na haraka? Kwani hata una shukrani? Si chakula kama ukipata unaombea. Sasa kama chakula ni jana. Si mliombea jana, inaombewa tena ya nini? Wewe hata mambo ya Mungu juu. Si unaombea kila wakati chakula. Hebu kaa hapo tuombe. Sasa tunaomba ya nimesikia. Omba. Utatubu. Hata ujui kuomba? Nisimame ama nikae chini. Kaa hapo tu. Ujui hata kuomba? Haya, rudie nyuma yangu. Wapi? Na mzee ni nini kusumbuana? Nikupe chakula tena umeanza kunisumbua? Eh? Sasa niende mbele yako ama nirudie nyuma yako? Urudie. Huyu shida yake ni gani? Urudie vile anasema. Sema hivi. Sema hivi. Our father. Your father.
Nikizungu ni kwani wewe uko na wazimu gani wewe? Nasumbua. Zaidi ya njaa uko na wazimu. Nakwambia sema our father. Your father. Hapo jaribu Kiswahili, mimi Kizungu ndo ngumu. Baba yetu? Baba yenu? Huyu nani sasa? Aya, baba yako? Mzee, nikuulize. Eh? Nikuulize vizuri. Hiyo ni mambo gani unakuambia usirudie kurudia unashindwa kurudia? Narudia vizuri sana. Na kwa nini unasema hivyo? Mimi hata kando na jaa, mimi si mgonjwa. Kwa nini unasema hivyo? Sina najua narudia kwa nini. Kiburi imemwingia sijui na konjaa na bado wako na kiburi. Oho. Wacha nikuambie tajiri. Huyu Mungu nasema nimuite awafadha. Huyo ni baba yako. Na si pia ni baba yako? Hapana. Kwani si yeye alituumba sisi wote? Hapana, huyo ni baba yako. Juu ungekuwa ndugu yangu. Eh? Ungenikaribisha vyenye umenikaribisha. Chakula cha ubo cha jana. Nisikie ukiambia bibi yako ni chakula ya ubo ya jana. Chakula ya ubo. Mzee, usinie. Nasayo unadai mimi ni ndugu yako. Ningekuwa hivyo. Ningekuwa ndugu yako. Ungenifanyia madharau namna hii. Maana sisi ni watoto wa baba moja. Sasa hapo ningekubali kusema our father. Lakini saa hii ni your father. Unaona? Ona vyenye nakaa. Unanikaribisha niketi hapa chini. Sayo mimi ni ndugu yako. Unaweza ketisha ndugu yako hapa chini kweli? Tuongee tu kweli tajiri. Eh? Si ungemshika mkono. Umwelekeze ndani ya nyumba. Aende yaoge, yang'are. Umbandirishie nguo. Uamuru. Hata kama ni jogoo, chakula kizuri kipikwe hakule. Sasa hapo huo ndio udugu. Lakini vyenye umeonyesha ndiyo kusudi nikakwambia huyo ni baba yako. Sio baba yetu. Naona umeongea kitu. Mary, kuna chakula ama ulikuwa unapika? Ndio nilikuwa napika. Fanya aje? Enda upike. Alafu ni sawa mzee, ni sawa, hata usikule. Wacha. Nichukue. Heka tu hapa. Nikaipatia tu. Enda upike. Alafu enda kwa bafu, mtayarisha hapo bafu. Akuje aoge na utoe suti zangu kadhaa hapo. Sawa. Alafu ile kiatu naweza mpea? Toa kiatu yote utaona itamtoshea. Ulete, utamwekea hapo kwa kiti cha guru. Pole sana. Chafu yake ni maji. Mzee. Asante sana. Naomba msamaha. Naona kweli umenielezea na nikaona. Asante sana. Nimekosea. Hey. Karibu kwa nini? Sasa huyo ndio baba yetu sasa. Karibu. Sasa huyo ndio baba yetu. Asante sana.